So all of you are welcome to Kisii. Na ni mzuri mheshimiwa Prime Minister kwa sababu Uhuru ni ndugu yako huko hapa. Saa ile MCS wa kwetu walienda huko wakaambiwa wapitishe BBI. Wakasema ndio wapitishe lazima wapewe hongo ya milioni mbili. Na rais akakubali. Sasa hii mambo ya BBI tuliambiwa ni ya kumaliza ufisadi. Kuhonga MCA na milioni mbili ni ufisadi ama si ufisadi? Ni ufisadi ama si ufisadi? Bwana Prime Minister, tungetaka muongee na ndugu yako. Umueleze ya kwamba kama mutapatia MCA milioni mbili kupitisha BBI, mutayarishe pia pesa ya kupatia wananchi ndio wapitishe. Kwa sababu kama ni kuhongana tuhonge wakubwa na wado? Siko namna hiyo? Hata nyinyi mkikula pesa mnaweza kujikuna. Rais amesema kitu kimoja. Akasema mtu yeyote anataka kuwa rais, anataka kula kura ya watu ya Mount Kenya apitie mlango ya mbele. Asipitie dirisha, asipitie kitchen, asipitie bedroom. Kwa mambo ya siasa mlango ya mbele ni wananchi wenye kupiga kura. Kwa hivyo mimi ningechukua nafasi hii bwana Prime Minister kukualika wewe kuja kwa mlima upitie mlango ya mbele ukuje kwa wananchi uombe kura. Ningetaka kukushauri hata kama mimi ni mtu mdogo. Wale mabroka wa huko Kikuyuni ni wakali sana. Watakukula na watakunyoa. Ukitaka kupata kura ya Wakikuyu usipitie kwa buroka akina Muradhi akina Kamanda, kuja mlango ya mbele kwa Wakikuyu uombe kura. Uliona juzi ulikuja huko Githurai wakasima simu ukakuwa peke yako. Hii mabroka ni mbaya, hii Wakikuyu mabroka ni mbaya sana. Hii maneno watu wetu wa bidii kama Wakikuyu, nyinyi ni watu ya bidii? Nyinyi ni watu ya bidii? Hii maneno ni kujipanga. Ukikosa kujipanga unafanya nini? Sisi watu ya Mlima Kenya tumejipanga na kijana ya bidii William Samoe Arap Ruto. Asanteni. I have worked with both these two leaders. I remember when we were forming ODM, me and William Samoe Ruto on the crusade of taking Baba to 2007, tuliwacha kiatu Nyamarambe kwa kupigania Baba. Na msinione makosa. Msinione makosa. Tulifanya kazi na Baba, a good leader, I appreciate. Saa ingine unafika pahali you change jobs. I am now supporting William Samoei Arap Ruto for president. That is my choice. That is my decision. The Prime Minister is my party leader. I am a deputy governor in an ODM government. So Raila Amolo Odinga is my party leader. But he is siasa. Let's not fight over these things. You have heard that the deputy president has been my friend from 1992. Sasa mnataka nipitie mbani sinisalimie yeye. Sincerely speaking. Surely. How I wish my father who has slept and who has made all of you come here. How I wish I was strong enough to ask you. Because I am 100% sure if the two of you were to decide today to be friends with each other, to work together, Kenya would not be the same again. Your Excellency Raila Amolo Odinga, the day you started to work with His Excellency Uhuru Kenyatta, the President of this Republic, you changed this country. You brought peace to this country. If today you are to decide to work with William Samoei Ruto, this country will not be the same again. How I wish. I'm sure my father will pray for that. This is a great county. These are great people.
These are people that are going to make a very serious decision in 2022. Because when we are together, the number of Gusii people in Kisii and Nyamira and those in the diaspora, the number is almost equal. So we are going to make a very big decision in 2022. And it will be an independent decision. At that particular time. Because we know who is good and who is not good. All those people up to the back, they want BBI. That's a fact.